Tayari. Yeah. Naitwa Mashaka Saidi Jamali. Mwanachama wa Yanga tawi la Uhuru Kariakoo. Mabadiliko tumepokea vizuri na tumeridhia wanachama wote bila kupinga. Hata mwanachama mmoja ambaye alipinga hakuna. Ila kusala mwenyekiti wetu wanachama kama wanachama tujalizia barua ya mwenyekiti kuachia ngazi Yanga Afrika. Tunamhitaji arudi katika nafasi yake ya mwenyekiti. Na tumepitisha kwa yani tumepitisha wanachama tumepitisha kwa moyo mmoja wote tumelizia mwenyekiti wetu arudi madarakani endelee na kazi yake ya mwenyekiti. Sababu zinajulikana ziko wazi. Yule ndo alifanya na Yanga sasa hivi miaka mitatu yote ambayo imepita tulikuwa tuna fly kwa ajili yake yeye. Kwa lazima yeye aje aendeleze pale alipokuachia. Tuende na fly kama kawaida kama miaka mitatu iliyopita. Jina langu naitwa Mumba Cocktail. Tumeonekana kukataa kwa sababu Yusuf Manji ndo mkombozi wetu kwa sababu hata Young Africans hapo alipokuwepo alikuwa akifanya vizuri. Leo hii Young Africans imekuwa ni timu ambayo ya kuyumba yumba na timu ambayo imeonekana haina lolote. Na hata ukiangalia katika usajili timu yetu imeonekana ikiwa na sajili ujanja ujanja na baadhi ya watu wapo pale hawana matumaini yoyote na tukiona maumivu juu ya Young Africans. Kwa hiyo tunasema kwamba tunahitaji Yusuf Manji arudi kwa ajili ya ambavyo alitufanyia. Ametufanyia mengi na kila mtu anajua. Nadhani mnaelewa watu wangu jinsi sababu Yusuf Manji alivyokuepo na timu yetu ilivyokuepo. Kwa hiyo tofauti kubwa sana inaonekana kwa sasa hivi Young Africans ikiumba na kufanya vibaya hata kwa uongozi uliobakia katika madaraka ambayo yamepita na nyinyi wenyewe mashahidi mkiona timu ilikuwa ikifanya vibaya na watu walikuwa hapo tu tunaona ngojera nyingi zikifanyika juu ya Young Africans. Ujumbe wangu mimi kwa wale watu ambao wanampinga Yusuf Manji, ujumbe wangu ni kwamba sisi hatuhitaji maumivu kwa sasa, tunahitaji furaha kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunapata furaha lakini kwa sasa hivi tunapata maumivu. Imekuwa kama vile Young Africans kama vile pipa la kutupwa kwa sababu ukiangalia leo hii mtu anaenda uwanjani akiwa hana matumaini ya matokeo anaenda tukubatisha. Kwa hiyo hii kiukweli imekuwa kitumiza. Tunamhitaji Manji arudi na tunahitaji kweli mwenyekiti wetu aendelee kuongoza timu yetu. Kamati ya usajili kwa sasa labda nizungumze tu kamati ya usajili haiwezi kuwa sawa bila kuwepo mtu wetu mwenyekiti Yusuf Manji kwa sababu yeye ndo anaelewa kila kitu na hata hivyo Waswahili wanakuambia kitu chochote hakiwezekaniki bila Salio. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.